Yes, bwana, ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha ungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu ambayo yanaonekana chini ya hiyo video yako yaliyoandikwa kwa wino mekundu na kusomeka subscribe. Leo ni nafasi yako wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli hii ili uweze kupata taarifa zote za kimichezo ambazo zinaripotiwa ulimwenguni pote, michezo ikiwa live, matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea ndani ya kiwanja, kadi nyekundu na zanjano. Hapa ndio sehemu ambapo utaweza kupata matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea ndani ya kiwanja. Sasa ili usipishane taarifa hizo za kimichezo, hakikisha unajiunga na sisi kwa kubonyeza maneno mekundu ambayo yanaonekana chini ya hiyo video yako yaliyoandikwa kwa wino.